What's your fetish? My? Fetish. Fetish, no. Oh. That's a shock. Anyway. Monthly, yeah. Unafaku nitumia pesa. Kama mimi demi yako, una get. Okay. Jo, siwezi kwa nakana wewe, unanikula. Okay. My previous relationships maybe zimekuwa some with some tangles, so nimesema maybe wacha nikuje hapa, maybe naweza jishindia. Yeah. Unaka una tense. Sija tense. Okay, sikatai tumewana. Mm-hmm. Lakini uweze ni control. Hiyo tunaweza kosana vibaya sana. Hey. I love a lady with kissable lips, attractive eyes, which can be seductive. Eh, nasopa na maneno.